الركن الثاني من أركان الإيمان. Na nguzo ya pili katika nguzo ya imani. Al-iman bil malaika alayhi wassalam. Kuamini kwamba kuna malaika ama ni Mwenyezi Mungu yeye. Nu'min bi annahum khalq min makhluqatillah. Tuamini jambo la kwanza kwamba wao ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ghabu 'anna la narahum. Hatuoni kwa macho yetu. La ya'lamuna al-ghayb. Wala wao hawajui yaliyofichika. La yu'badun. Wala hawatakani kuabudiwa. Khalaqahum Allah subhanahu wa ta'ala min nur. Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na nuru. Lahum arwah. وكنا روح واجساد نمويلي وعقول ناكيلي وقلوب نانيويو نؤمن بجميع الملائكه عليهم السلام نتوamini ملائكه wote mwenyezungu alileta ونؤمن بما علمنا الله سبحانه وتعالى من اسماءهم مثل جبريل عليه السلام نتوamini wale ambao mwenyezungu aliotaja kwa majina zao kama vile Jibril mwenyezungu alivomtaja ونؤمن بما علمنا الله سبحانه وتعالى من اعمالهم مثل جبريل عليه السلام موكل بالوحي na kando na kujua majina zao kadhalika tuamini majukumu waliopewa kama vile Jibril alipewa jukumu la kushikisha wahi wa nu'min bima alamna Allah subhanahu wa ta'ala min sifatihim mithl la ya'sun Allah ma amarahum na pia tuamini yale ambayo Mwenyezi Mungu alitueleza juu ya sifa zao mathalan wao hawamuasi Mwenyezi Mungu katika yale waliyoamrishwa wa nu'min bi jami' al akhbar allati ja'at 'anhum na tuamini yote ambayo yalipokewa kuhusiana na habari zao wallahu a'lam na Allah juu zaidi.